niko hapa za asubuhi Sofia Mulaka. Nashukuru Mwenyezi Mungu binafsi kila kitu kiko sawa, niko buheri wa afya. Niko na energy kama ambavyo unaniona. Lakini kitu kizuri cha kuvutia zaidi wakati maeneo mengine wakiwa wanalalamika na kulia joto. Sisi huku kwetu kidogo kuna hali ya unyevu unyevu, mawingu hivi na manyunyu kwenye baadhi ya maeneo na kahalika hewa fulani hivi ambacho ni kazuri sana. Yaani unaenda unatoka nyumbani unaenda paka kazini ukiwa uja sweat. Yaani Arusha kweli ni Geneva of Africa. Na sasa hivi tunaelekea kwenye Range Rover marathon. Hatari kweli kweli. Kwa kama una gari yako, kama una nini, tunisokeze kwa wingi jamani kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Kuhakikisha kwamba kile ambacho amekianzisha kinakuwa na manufaa. Unajua ni lengo hasa ni kuweza kuitangaza utalii, vituo vya utalii ambavyo vipo Arusha. Ndiyo. Lakini pia kuitangaza Tanzania kwa ujumla wake. Kwa nini Tanzania? Kwa sababu vituo hivyo vinapatikana Tanzania, lakini pia ni marathoni ambayo inahusisha mataifa mbalimbali hapa Afrika Mashariki, nchi ambazo ziko jirani, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ni sehemu ambazo pia tutatarajia au tunatarajia kuwaona kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo ni Range Rover tu au hata hawa wenye gari nyingine? Ah, KST. Hii ni Range Rover Marathon. Uko na KST kako sika nini? Utaangalia namna yote ya kupata Range Rover. Naam, lakini tukiachana na hilo, leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani. Na nimeona maeneo mbalimbali wakiwa wanazungumzia wataalamu wa afya macho wakiwa wanaelezea mengi kuhusiana na afya ya macho, hususan wakiwahamasisha watu kuweza kuchunguza au kupima macho yao mara kwa mara, kwa sababu unaweza ukasema kwamba mimi bwana niko fresh, niko vizuri, naona sina shida yoyote, kumbe una tatizo la macho, aidha kuona mbali au kutoona mbali, unaona. Kwa hiyo wameelezea mengi sana kuhusiana na afya. Unajua inapokuja swala la afya ya macho, viko vitu vingi sana ambavyo kitaalamu tunashauriwa tuvizingatie ili kuhakikisha kwamba afya yetu ya macho inazidi kuwa imara. Mfano lilipokuja swala la red eyes, watu wakawa wanatumia, watu wanachanganya chumvi, wanachemsha mijani wanachanganya, wanasafishia macho yao na vitu kama hivyo. Ile ilikuwa ni hatari zaidi, kwa sababu wakati mwingine wapo ambao walipata upofu. Mtu amepata red eyes, ametumia hizo njia za natural, amepata upofu. Lakini kama angeweza kwenda hospitali, basi angeweza kupatiwa huduma na angeweza kuwa sawa. Lakini kipo kitu kingine ambacho hata mimi wakati nakuwa nilikuwa napenda sana kuvaa miwani. Yaani sijapima macho, sina shida ya kuona karibu wala ya kuona mbali, lakini kuwa napenda sana kuvaa miwani. Lakini ukiangalia nilipoishia kweli? Nimeishia kuvaa miwani. Kwa sababu sikuwa na tatizo lolote ila nikaa navaa miwani. Kama ni ya kupunguza mwanga, kama ni ya kufanyaje, kwa sababu haikuwa imethibitishwa. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wa siku napata tatizo la macho. Kwa hiyo ikaenda ikawa hivyo, nikapata tatizo la macho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tena hususan ni kwa vijana, yani most of the time tunapenda kuentertain. Kwamba tunaangalia tu ile, yani itaonekanaje, yani ile end product, yani appearance yangu itakuwaje, ndio tunakuta tunafanya vitu kama hivyo. Badikaji wa kope Nini vingi ambavyo tunakuwa tunavichanganya kwenye. Naam, hayo ni kuhusiana na maadhimisho ya siku ya afya macho duniani. Kwa hiyo kama wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia hapa Morning Lunch, ujiwekee ule utaratibu wa kuweza kucheki afya ya macho yako mara kwa mara, ili ujijue hasa upo vizuri kama mwenyewe unavyodai kwamba uko vizuri, kwa sababu tu unaona kiuhalisia, lakini pia ujijue kama endapo kuna kuwa ana tatizo la aina yoyote kwa wakati wote, ili liweze kupatiwa matibabu. Tukiachana na hayo, tuangazie zile habari kubwa ambazo zimejili hasa Tanzania, lakini pia na engo ya Afrika kwa ujumla. Sawa, taarifa ambayo tunaanza nayo inatokea hapa hapa jijini Arusha, ambapo kwa siku ya jana naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Mashaka Biteko amempongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa ubunifu wake katika uongozi, swala ambalo limechangia kuitangaza Arusha kimataifa na kuvutia wageni na mikutano mingi zaidi kwenda mkoa huo wa kaskazini mwa Tanzania. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa wataalamu wa mionzi kutoka barani Afrika kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha AICC jijini Arusha, naibu waziri mkuu amesifu pia mapokezi mazuri wanayopata wageni na viongozi mbalimbali wanapokuja Arusha kwa ajili ya shughuli mbalimbali, na kusema ugeni huo
umesaidia pakubwa kusisimua uchumi wa mkoa wa Arusha. Hiki ndo kile ambacho tumekizungumza, mambo ambayo amekuwa akiyafanya Makonda, ubunifu wa aina yake umemuibua Dr. Doto Biteko. Naam, kufika mkoani Arusha. Naam, tukia tena na taarifa hiyo kutokea hapa nchini Tanzania, tuhamie pale nchini Niger, ambapo tuna taarifa kuwa takribani watu 339 wamefariki dunia kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini humo. Na kutokea pale nchini Niger yupo Jacqueline Mbawala ambaye ametuandalia undani wa taarifa hii. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini Niger zimesababisha vifo vya watu 339 na kuacha zaidi ya watu milioni 1.1 bila makazi rasmi tangu mwezi Juni mwaka huu, ambapo mpaka sasa kanda ya Afrika Magharibi inayokabiliwa na mafuriko makubwa, takriban watu 350,000 wameathiriwa katika zaidi ya nchi 6. Waziri wa mambo ya ndani mwezi uliopita alifahamisha kuwa takriban watu 273 walipoteza maisha na wengine 700,000 waliathirika baada ya mvua kubwa kushuhudiwa katika taifa hilo la ukanda wa Sahel. Mnamo Oktoba 8 mwaka huu, shirika la habari la serikali ANP limeripoti kuwa kufikia Septemba 23, mafuriko yameathiri zaidi ya watu milioni 1.1 na kusababisha vifo vya watu 339 na wengine 383 kujeruhiwa, huku maeneo mbalimbali yakiathirika na mvua ikiwemo mji mkuu wa Niamey ambapo watu 9 walipoteza maisha, huku kukishuhudiwa hasara kubwa ya vifaa, mifugo na chakula. Hata hivyo, kutokana na uharibifu wa shule na idadi kubwa ya watu kuhamishwa makwao, serikali imeahirisha kuanza kwa muhula mpya wa shule hadi mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Jacqueline Mbawala, IAA TV. Na moja kwa moja sasa tutazame taarifa kuhusiana na shirika la afya duniani WHO, ambao wao wametahadharisha juu ya maafa yanayoendelea kutokea nchini Sudani kuwa yataleta pengine athari kubwa zaidi kwa nchi hiyo, hususan maafa ya mafuriko, vita vya hapa na pale, lakini zaidi na Anet Msemo. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda mashariki mwa Mediterranean ametahadharisha kuwa vita nchini Sudan vinaweza kugharimu maisha ya watu wengi zaidi iwapo hatua za haraka zitachukuliwa kuzuia hali hiyo. Tahadhari hiyo imetolewa wakati baa la njaa na maradhi yanaenea, huku wafanyakazi wa misaada wakipata changamoto ya kuwasilisha misaada kwa wahitaji. Balki ameuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Cairo kuwa watoto wenye utapiamlo na akina mama wanakufa kwa kukosa huduma za matibabu, huku ugonjwa wa kipindupindu ukisambaa katika sehemu nyingi za Sudan. Hata hivyo, takriban miezi 18 ya vita kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF vimesababisha mgogoro mkubwa wa wakimbizi wa ndani, huku zaidi ya watu milioni 25, sawa na nusu ya idadi ya watu nchini humo, wakihitaji msaada wa dharura, chakula na huduma za afya. Anet Msemo, IAA TV. Tukihamia pale nchini Rwanda, Rwanda ambayo ilikuwa imeanzisha zoezi la kuweza kuwapa majina sokwe ambao wanapatikana nchini humo, zoezi hilo limeahirishwa kwa mara nyingine nchini humo. Na Asma basi kutokea pale nchini Rwanda ametuandalia ripoti ya taarifa hiyo. Kwa mujibu wa bodi ya maendeleo ya Rwanda, nchi hiyo imeahirisha zoezi la kuwapatia majina sokwe wanaopatikana nchini humo, zoezi ambalo lilitarajiwa kufanyika Oktoba 18, ambapo kulingana na taarifa kwa umma iliyotolewa na bodi hiyo, mchakato huo umeahirishwa hadi utakapotangazwa tena. Takriban sokwe 22 wangepatiwa majina kwenye makala ya 20 ya zoezi maarufu lijulikanalo kama Ikwita Izina, ambalo lilikuwa limepangwa kufanyika Oktoba 18 mwaka huu kwenye hifadhi ya taifa ya mlima Volcano iliyopo kwenye wilaya Musa nchini humo. Kulingana na afisa utalii wa bodi ya maendeleo Rwanda, Mikaela Rungwi Zangoga, zoezi la kuwapatia majina wanyama hao lilifanyika mara ya kwanza mwaka 2005, ambapo hadi kufikia sasa sokwe wadogo wapatao 395 wamepewa majina, mchakato ambao unatazamiwa kukuza sekta ya utalii nchini humo. Utalii wa sokwe nchi ya Rwanda hukuza 1% ya pato la taifa nchini humo, ikiwa ni sekta muhimu kwa maendeleo ya jamii. Asma Abasi, IAA TV. Mfumuko wa bei nchini humo. Taarifa zaidi na Salmin Masare. Benki Kuu ya Uganda BOU imetangaza kuibuka kwa mfumuko wa bei kutokana na mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni, ambapo taasisi hiyo ya fedha imesema kuwa mivutano ya kisiasa inayoendelea ulimwenguni itapaisha bei za nishati na gharama za usafirishaji na hivyo kuibua mfumuko wa bei nchini humo. Licha ya kupungua kwa mfumuko wa bei, BOU imeonya kuwa maendeleo hayo yanaweza kushusha thamani ya sarafu ya nchi hiyo. Aidha, tayari benki kuu ya nchi hiyo imepunguza riba yake kutoka 10% hadi 9.75% ili kuleta mabadiliko katika mwenendo wa ukopaji katika taasisi za fedha, ambapo kwa sasa uko zaidi ya 18%.
Akitoa mwelekeo wa uchumi wa nchi hiyo kwa mwezi Oktoba, naibu governor wa BOU, Dr. Michael Atingi Ego, amesema kuwa tathmini iliyofanywa ilionyesha kuwa mfumuko wa bei utakuwa chini ya 5% kulingana na mabadiliko na maendeleo yanayoendelea hivi sasa ulimwenguni. Salmini Masare, IAA TV. Tutakaporejea tutapata kupita na kula sambali mbali za magazeti.